Ndondo Cup huu ni msimu wa 4. Mwaka wa 4, mwaka wa kwanza wakati mashindano yanaanza, lengo kubwa ilikuwa ni kutengeneza daraja kwa vijana walioko mtaani wengi ambao tunaamini wana vipaji, ili kuweza kuwatayarishia kitu hiki waweze kuonyesha vipaji vyao, alafu mwisho wa siku waweze kuendeleza vipaji vyao na maisha yao kwa ujumla. Wapo vijana wengi ambao wamefanikiwa, sasa hivi wanacheza timu za ligi kuu. Lakini pia kama ilivyo desturi ya Clouds, tunasema ni radio ya watu, ni station ya watu, tunafungua dunia, tunafungua dunia. Kwa hiyo ni moja ya theme ya kuwafungulia vijana dunia wenye vipaji ili waweze kwenda huko mbele. Kwa mashindano toka alipoanza, huu ni mwaka wa 4, yamekuwa na mafanikio makubwa sana. Azam Media wamekuwa wadau toka siku ya kwanza. Kwa faida tu ya wadau wetu ambao wanatufuatilia, mwaka wa kwanza najua watu wengi sana inawezekana hawajui hii taarifa. Azam walionyesha mechi za nusu finali, na ilikuwa ni historia kwa mechi za mtaani, kwa maana ya Ndondo watu wanavyoiperceive ni mashindano ya mtaani, lakini kupata ile platform ya kuonekana kwenye television live ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo Azam mwaka wa kwanza walionyesha mechi tatu, kwa maana 2 za nusu finali pamoja na mechi ya finali. So, kwa siku ya leo sisi kama waandaaji, waratibu tunafarijika sana kuingia kwenye partnership nyingine tena ya Azam kufanya production ya Ndondo Cup mwaka 2017 kuanzia hatua ya makundi. Kwa niaba ya waandaaji wote, kwa niaba ya Clouds Media Group, sisi hatuna mengi zaidi ya kuwashukuru Azam Media, lakini pia kuwashukuru DRFA kwa kuwa walezi bora kabisa wa mashindano. Uwezo kutaja mafanikio ya mashindano bila kuwataja DRFA, hususan mwenyekiti Kasongo, katibu Msanifu Kondo pamoja na Mzekanuti na viongozi wengine, kwa maana kama mtendaji ya DRFA. Na watu wa mwisho kabisa ambao kwa dhati kabisa natoa shukrani zangu ni waandishi wa habari. Mashindano unajua ni yanaandaliwa na chombo cha habari, sio? Na baadhi ya vyombo vya habari ni washindano wa kibiashara. Lakini kutokana na lengo la mashindano lenyewe, kwa sababu ni kwa ajili ya kuinua vijana na kuwasaidia kuendeleza mbele, tumeungana kwa pamoja na media zote since day 1 mpaka hapa tulipofika. Na nashukuru kwamba Shafia alichukua nafasi ya awali kuelezea kwamba watu wasije wakafikiri kwamba tumekuja kudandia kwenye boti hili baada ya kuona kwamba limeanza kuwa na mafanikio, lakini umeelezea tangu mwanzo kwamba tangu wazo hili lilipozaliwa na sisi tulikuwepo, na tumekuwa sehemu ya kuendelea kukua kwa ufanisi wa Ndondo Cup. Kiasi ambacho hivi sasa bila shaka wapenzi wa mpira nchini ambao wanafuatilia kwa karibu maendeleo ya mpira, kalenda yao huwa inajaa sehemu ikisema kwamba kuna kipindi cha Ndondo Cup. Maeneo ambayo mashindano haya yanafanyika kwa kawaida ingekuwa vigumu kwa watu wa kawaida scouts hawa kufika na kuwapata vijana, lakini wameweza kuhakikisha kwamba wao wamebuni kitu kizuri kinachotia msisimko. Moja, kuwapata hao vijana, lakini vile vile kuweza kuwapatia wapenzi wa mpira katika maeneo haya ya Dar es Salaam, hasa eneo lile la Temeke, sehemu kubwa ya kitu cha kuweza kuwapa burudani ya uhakika. Kwa kawaida kama mnavyojua, kipindi hii Ndondo Cup huwa kipindi kirefu inachezwa zaidi wakati inapokuwa na msisimko, ni wakati ambapo ligi inakuwa imesimama. Sasa kwa upande mwingine mtu anaweza kufikiri unaweza kuwa na watu ambao ni dormant, vijana mpira ndio shughuli. Sasa kama imesimama huenda watu wakazua mambo mengine, lakini tayari kumebuniwa kitu ambacho kimekuwa na ufanisi na kutia msisimko katika maeneo haya Dar es Salaam. Tumeamua kuwa karibu sana na mashindano haya na kuwaonesha wananchi wa Tanzania na vijana wa Tanzania kwamba kama hukuweza kupata nafasi ya kufika uwanjani na ukumbali, bado utaweza kuangalia mashindano haya yakiwa yanakuwa televised kwa kiwango cha juu sana. Sina haja ya kujisifu, lakini sidhani kama katika nchi hii kwa sasa hivi kuna television ambayo inaweza kusema ina produce mpira katika kiwango cha juu kama tunavyofanya sisi. Kwa ujumla tumekuja leo, nia yetu kubwa ni kusaini mkataba mbele yenu ili kuhakikisha kwamba commitment ya maneno ni ya kweli, na baada ya hapo mengine itakuwa sasa ni uwanjani. Asanteni sana. Na sasa kinachofuata ni swala la shughuli maalum yenyewe ya kuweka saini mkataba hii ambayo ni makubaliano ya udhamini wa haya mashindano, kwa maana ya kuonyesha